Tangu mcheshi Eric Omondi aanze maandamano yake, Wakenya kwa jumla wamekuwa wakijiuliza nani anayemfadhili mcheshi huyu ili kuendeleza maandamano hapa jijini Nairobi. Wengi wamekuwa wakijiuliza, je, anasaidiwa na mrengo wa upinzani ama kuna watu wasiojulikana ambao wanamwaga hela zao ili kuweza kuipinga serikali ya William Ruto? Na siku ya jana mcheshi Eric Omondi amekashifiwa zaidi na mwimbaji wa nyimbo za Injili Ringtone Alex Apoko. Kulingana na Apoko, anadai kwamba Eric Omondi anafadhiliwa na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuendeleza maandamano hapa jijini Nairobi. Istosha, Ringtone alifichua akidai kwamba Eric Omondi hulipwa shilingi milioni 5 kila wiki ili kuendeleza maandamano. Eric Omondi analipwa kila akiandamana, nasikia anapewa 5 million. So Eric Omondi akitoka tu ndani, ako na NGO wanalipa Eric Omondi. Eric Omondi akitoka tu ndani, akisema unga, akitoka ndani 5 million. So Eric Omondi anatengeneza 5 million per week. Sisi tuko hapa tunaenda kumotoa na 10,000 na 50. Eric Omondi tunajua sahihi karibu kununua nyumba. Haya ni maneno ambayo Ringtone Alex Apoko aliyazungumza pale kwenye channel ya Mungai Eve. Kumbuka maneno ya Ringtone yanatokea tu muda mchache baada ya Eric Omondi kudai kwamba kuanzia wiki hii inayokuja tu ataanza maandamano yake ya siku 14 mfululizo bila kupumua. Na mcheshi Eric Omondi alizungumza haya maneno yake akiwa pale kwenye kituo cha radio cha Hot 96. Hivi sasa Wakenya wanajitayarisha kuweza kuona kile ambacho mcheshi Eric Omondi atakifanya. Je, ataendelea na maandamano yake jinsi alivyoahidi hivi majuzi ya kwamba the coming 14 days kuanzia wiki hii ambayo inakuja ataendeleza maandamano yake mfululizo? Wewe kama shabiki wa Eric Omondi na shabiki wa Ringtone, maoni yako ni gani? Tuachie maoni yako kwenye comment section hapo, tuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.